Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Kuna wajasiriamali wengi ambao wamekuwa wanaanzisha biashara lakini hawana utaratibu wa kuweka hesabu za biashara zao. Kutokuweka hesabu za biashara yako husababisha kutofahamu kama biashara yako ni ya faida au hasara. Vile vile huwezi kufahamu kama biashara yako inapanuka au inazorota. Kutokuweka hesabu pia kunafanya usielewe mwelekeo wa kifedha wa biashara yako. Kutokuweka hesabu za biashara yako ni sawa na dereva anayeendesha gari wakati amefunika macho yake kwa kitambaa. Katika video zangu zilizopita nimeeleza kuwa sehemu ya kwanza katika utengenezaji wa hesabu za biashara inahusisha utengenezaji wa taarifa ya mapato. Taarifa ya mapato nayo imegawanyika katika sehemu kuu tano kama ifuatavyo. Namba moja, taarifa ya mauzo ya bidhaa au huduma. Namba mbili, taarifa ya gharama za kufanya mauzo. Namba tatu, taarifa ya gharama za uendeshaji wa biashara. Namba nne, taarifa ya gharama za kifedha. Na namba tano, upatikanaji wa faida au hasara. Kwenye video zilizotangulia nimezungumzia jinsi ya kutengeneza taarifa ya mauzo ya bidhaa au huduma na taarifa ya gharama za mauzo ya bidhaa au huduma. Na hii ya mwisho ilikuwa ni taarifa ya gharama za uendeshaji wa biashara. Video hii sasa hivi inahusu utengenezaji wa taarifa ya gharama za kifedha. Gharama za kifedha za biashara huhusisha mambo kama vile riba za mikopo, gharama za benki, gharama za uchakavu wa magari, vyombo na samani au furniture. Sasa tuanze na riba za mikopo. Iwapo mfanyabiashara au mjasiriamali amechukua mkopo kutoka benki kwa ajili ya kuanzisha au kupanua biashara, basi riba ya mkopo ni gharama ya kifedha. Tuangalie gharama za benki. Iwapo mfanyabiashara au mjasiriamali amefungua akaunti benki kwa ajili ya kuweka fedha na kupata huduma mbalimbali kutoka benki, basi hizi ni gharama za kifedha. Na mwisho tuangalie gharama za uchakavu. Magari, mitambo, mashine na samani au furniture ambavyo hutumika katika kuzalisha bidhaa au kutoa huduma katika biashara huchakaa baada ya kutumika kwa muda mrefu. Kwa kuwa huduma hizi huchangia katika uzalishaji wa bidhaa na huduma, basi uchakavu wake, yani kwa Kiingereza unaita depreciation, nayo pia ni gharama ya kifedha. Ili kuelewa zaidi jinsi ya kutengeneza taarifa ya gharama za kifedha, nimetengeneza mfano wa taarifa ya gharama za kifedha ya mfanyabiashara Bwana Mangi kwa mwezi wa Juni mwaka 2020 kama inavyoonekana kwenye video hii. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara yako. Vile vile unakaribishwa kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusu ujasiriamali. Mwisho wa video hii kuna maelezo ya jinsi ya kujiunga na WhatsApp group. Karibu. Asante kwa kunisikiliza.